Basi mpendwa, na tena karibu katika fundisho la siku ya leo. Bado tunaendelea na series yetu ya mpango wa wokovu. Na tuko katika episode ya 5 ambao tunaenda kuzungumzia asili ya mwanadamu kabla ya dhambi, ama the nature of man before the fall. Kwa hivyo unaposoma katika Biblia unagundua kwamba Mungu alipofanya uumbaji alimalizia na uumbaji speciali, uumbaji wa mwanadamu. Kwa hivyo leo tunataka tujue Mungu alipomuumba mwanadamu, je, alikuwa jinsi alivyo sasa hivi? Tuweze kuomba. Baba, tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwema kwetu. Ni asante kwa sababu unazidi kutufunza. Tunaomba Roho yako Mtakatifu azidi kutuelekeza katika kweli yote. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Sasa unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 1:27 inaeleza hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba. Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hivyo mwanamume na mwanamke waliweza kuumbwa na Mwenyezi Mungu, na waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Hapo inaleta swali, je, mwanadamu anamfanana na Mwenyezi Mungu katika sura? La hasha. Unaposoma katika Yohana 4 inatueleza 23:24 inasema kwamba Mungu ni roho. Kwa hivyo mfano wa Mungu ambao sisi tuliumbwa nao inamaanisha tabia na hulka ya Mungu. Ndio maana tulianza kwa kujifunza tabia ya Mungu ni ipi. Kwa hivyo mwanadamu alipoumbwa kwa mfano wa Mungu hapo awali, aliumbwa akiwa na tabia na njia zake zikifanana za Mwenyezi Mungu. Sasa hivi ndivyo mwanadamu alivyoweza kuumbwa na Mungu. Sikiliza. Mwanzo 2:7 inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mafumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo mwanadamu aliweza kuumbwa kwa njia speciali. Viumbe wengine waliweza kutajwa na wakawa, lakini mwanadamu Mungu alichukua muda wake kwa kumuumba na kumtengeza jinsi alivyo. Na la mwisho zaidi ambalo Mungu alilifanya kwa mwanadamu ni kumpulizia pumzi yenye uhai kinywani mwake, puani mwake. Kumaanisha mwanadamu alikuwa na pumzi ya Mungu. Na ndiyo maana unaposoma katika kitabu cha Luka 3:38 inasema Waenoshi, wa Sethi, wa Adamu, wa Mungu. Katika Kiingereza inasema the son of Enosh, the son of Seth, and Seth the son of Adam, Adam the son of God. Kwa hivyo Adamu alikuwa mwana wa Mungu, the son of God, kwa sababu alikuwa na pumzi ya Mungu na tabia ambayo ilikuwa kama ya Mwenyezi Mungu. Unaposoma kitabu cha Steps to Christ, ukurasa ni wa 17, aya yake ni ya kwanza, inasema hivi: Mwanadamu alikuwa amejaliwa nguvu nzuri na akili yenye usawa. Alikuwa mkamilifu katika uumbaji wake na kwa usawa na Mungu. Mawazo yake yalikuwa safi, malengo yake matakatifu. Kwa hivyo mwanadamu alipoumbwa na Mwenyezi Mungu alikuwa na usawa na alikuwa amekamilika katika njia zake. Kwa hivyo mpendwa, mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu pale Edeni alikuwa ni mzuri, aliye na tabia ya Mungu. Unaposoma katika kitabu cha Christian Education, ukurasa ni wa 63, aya ya 3 inasema hivi: Hapo mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura yake mwenyewe. Alimjalia sifa bora, akili yake ilikuwa sawa na nguvu zake zote za mwili zilikuwa na usawa. Na ndiyo maana hata Adamu alipokuwa na mkewe pale Edeni alimpenda kwa dhati. Mwanadamu alikuwa tofauti jinsi alivyo sasa hivi
na tutajua nini kilichotendeka. Lakini yule mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu alikuwa mkamilifu na alikuwa anapendeza sana. Sasa unapopia soma katika kitabu cha Patriarchs and Prophets, ukurasa ni wa 49 aya ya kwanza, nayo inasema hivi: Mungu alimfanya mwanadamu wima, alimpa hulka nzuri za tabia, bila upendeleo kwa uovu. Alimjalia nguvu za juu za kiakili, na akawasilisha mbele yake vishawishi vikali vinavyowezekana kuwa vya kweli kwa utii wake, utii kamili na wa kudumu. Ilikuwa hali ya furaha ya milele. Kwa sharti hili alipaswa kupata mti wa uzima. Kwa hivyo mwanadamu alipoumbwa na Mwenyezi Mungu alikuwa anapendeza, na alipozidi kula kutoka kwa mti wa uzima ndivyo alivyozidi kukua na kuzidi kufanana na Mwenyezi Mungu. Na Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba na mwili ambao ungekuwa na magonjwa, hakumuumba na mwili ambao ungekufa, na hakumuumba kwa njia ambazo leo hii wanadamu walivyo, bali alimuumba mwanadamu akiwa na sifa nzuri, na tukasema kwamba alikuwa anamfanana Mungu katika tabia. Unaposoma katika Mwanzo 2 mstari wa 25 inasema pia, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Kwa hivyo Mungu alipowaumba hawa wawili walikuwa uchi, lakini hawakuwa wanaona haya. Je, mbona walikuwa uchi na hawakuona haya? Swali hilo linajibiwa na kitabu kinachoitwa Eternity Past, ukurasa ni wa 17 aya ya 2. Inasema hivi: mwanadamu alitoka kwa mkono wa muumba wake, uso wake uliwaka na nuru ya uzima na furaha. Wale wawili wasio na dhambi hawakuwa na mavazi ya kujitengenezea, walikuwa wamevaa kifuniko cha utukufu kama vile malaika wanavyovaa. Kwa hivyo walikuwa wamefunikwa na utukufu vile ambavyo malaika wanavyovalia. Kwa hivyo mwanadamu alikuwa vema zaidi, hata alikuwa amefunikwa na utukufu unaowafunika malaika, utukufu unaomfunika Mwenyezi Mungu. Unaposoma Zaburi 104 mstari wa 2 inatueleza kwamba umejifika nuru. Kwa hivyo mwanadamu alikuwa amevikwa na utukufu wa Mungu. Sasa huyu mwanadamu alikuwa mkamilifu na alikuwa na sifa nzuri. Sasa katika episodi inayofuata tutajifunza kilichotendeka hadi mwanadamu akawa jinsi alivyo sasa hivi. Tuweze kuomba kukamilisha. Ni asanti Mungu kwa sababu umetuongoza na umezidi kutufundisha zaidi, ili tuweze kufahamu hali ya mwanadamu kabla ya dhambi, na tujue kwamba hali hiyo ndio unaotaka kumrudisha mwanadamu. Kuwa pamoja nasi, zidi kutufunza. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen.